Najua kuna wengi wanasema ati Baba does not respect Ruto or Ruto blah blah watu wanasema. Hakuna mtu muhimu kama Baba. Hata Ruto mwenyewe rais wetu, Baba ni babake. I was there when Baba alikuwa kiongozi wake akimueleza na kumuonyesha njia ya siasa. Baba anapenda kila mtu. Wakati wa Kenya wanahitaji vyama vingi, Baba amekubali hata yeye ashikwe. Wakati wa Kenya wanateseka wakiandamana na wanapigwa risasi na wale inawafaa walete amani ama walinde hao wa Kenya, Baba ndiye yako mstari wa mbele. Kwa hivyo hii kiti ya Baba inataka ama inahitaji mtu wa roho sana, mtu wa kujitolea sana. Wale wanaweza kujidanganya ati waheshimu Baba. I want to tell you, saizi ukiangalia podcast, uangalia ya Mount Kenya, hata hao wote, including Riggy G, anataka Baba mtete. Anataka Baba mfanyie nini? Na nyinyi mnataka Baba uwafanyie nini? Je, mkimpatia kiti, anaweza kuwafanyia nini? Si anaweza kufanya mengi? Kwa hivyo Baba, vile mheshimiwa Juneta alisema, wewe usichoke. Wewe ndio Baba. Mwingine anaweza kuwa rais wa Kenya, lakini hakuna mtu ana uwezo na hakuna mtu ana upendo kukuliko wewe Baba. Sisi tunakushukuru na tunakuheshimu, na sisi kama wakaji wa eneo hii, sisi ni watu wako hapa Migori County, tuwe kwa vyama tofauti tofauti. Sisi tunamheshimu Baba na tunampenda Baba na tutatembea pamoja na Baba.